li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tukiwa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya i'tikaf, ibada ya kuhudhuria darsa majlis ilm, ambapo kwamba tumefunikwa na tutaraji, tumefunikwa na malaika na tumefunikwa pia na rahma na yote ambapo kwamba ni akhiri inayopatikana katika majalis ya ilm. Kwa amri ya ustadh wangu Ustadh Mahmud, amenitaka mimi mwanafunzi wake kuzungumza, kuelezea sehemu katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba yafungamana na kumbukumbu tuliokumbuka, yani ambao tuko katika wakati wake sasa, wakati wa kukumbuka vita vya Badr. Na kawaida ikipo amri na ustadhi wako ni lazima utikie, huwa ni mtihani kuangalia umefikia wapi. Inshallah taraji tuwe katika husna bani yao daima inshallah. Ndugu zangu katika imani, ilmu ya sira kwa jumla ni ilmu muhimu, kwa sababu ndio inaozungumza maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kuzaliwa kwake na kabla kuzaliwa kwake na kuzaliwa kwake na wakati wake, utoto wake ulikuwa vipi, biashara yake, kazi zake, kuwa kwake. Yani sisi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama role model wetu, kama kielelezo chema. Qad kana lakum fi rasulillahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na hii uswa hasana ambayo kwamba yeye ndio kielelezo chema, hatuwezi kumfuata mpaka tumsome Mtume sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sisi tumeamrishwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kule kumfuata, huwezi kumfuata mtu kama humjui. Lazima umjue. Ikiwa wewe unataka kumfuata yeye katika kulala kwake, lazima usome alikuwa kulala vipi. Unataka kumfuata yeye katika biashara yake ilikuwa vipi, lazima umsome yeye biashara yake ilikuwa vipi. Yaani chochote katika maisha yako unachotaka wewe kufanana na yeye katika yale maisha, lazima umsome yeye ndio ujue yeye alifanya vipi na mimi nifanye vile vitu alivyofanya. Ndio ulama wakatunukulia ilmu sira. Hakuna mtu yoyote katika tarehe ambaye maisha yake yamekuwa yamenukuliwa kwa details kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu mujalladi 10-20 vimechongwa kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akilala vipi, akiingia chooni vipi, akikaa na mke wake vipi. Yaani juziyat, yani details za ndani kabisa katika maisha yake zimenukuliwa. Na hakuna mtu yoyote katika tarehe ambaye imeweza kuhifadhiwa historia yake kama historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyoweza kuhifadhiwa. Hakuna kitu ulama masahaba wamewacha, kila kitu wametuwekea. Ukienda katika umra mahaji na athari za Madina Maka, utaambiwa hapa Mtume alifanya hivi, hapa Mtume alifanya hivi, hapa Mtume alinyumba hii, Mtume alizaliwa hapa, Mtume alipita msikiti huu, Mtume aliomba dua. Yani zote zimehifadhiwa na ziko katika tarehe na watu wazijua, ili kuhifadhi turathi ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa mambo ambayo tumenukuliwa ni vita vya Badri ambao kwamba vimetokea mwezi wa Ramadhani. Maarufu kwa Uislamu ulipoanza Makka, ilikuwa haijateremka amri ya jihad. Uislamu umekaa Makka miaka 13. Katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kukalifisha waja wake, alikuwa akitumia hikma ya tadrij, zile ahkam zikija step by step. Hakuja Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha dini, dini ni hivi Muhammad, Qur'ani jumla hii hapa, swala ni tano, somo ni Ramadhani, zaka kuna fitri na zakatul mal, haj ni hivi. Akapoa mtume hawaambia watu wako wafanye, kwa sababu tabiatul bashar, binadamu tabia yake kitu huchukua kidogo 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 kidogo, ndo akazoea. Hata mtoto kuzungumza mwanzo kalima kimoja, kesho kumfundisha mawili, ndo mtoto alivyo. Na binadamu kwa jumla iko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuiteremsha dini moja kwa moja, lakini ili watu iwe sahali kuikubali dini, ikawa ni hikma kuteremsha vitu. Mpaka mambo mengi yaliharamishwa Madina, khamri iliharamishwa Madina, zaka, saumu ilifaradhishwa mtume akiwa Madina. Sisi tunafunga Ramadhani, Makka walikuwa hakuna Ramadhani kufunga kwa ni wajibu. Zaka ilikuwa hakuna Ramadhani kufunga akiwa mtume akiwa Makka kwa ni wajibu. Zote zilikuja baada ya Uislamu, watu imani zimestakiri katika moyo vizuri, watu wakawa na imani yao iko sawa, ndio zikaja zile taklifa ambazo kwamba zimekuja. Miongoni mwa mambo yaliyofaradhisha Madina ni amri ya jihad. Baada masahaba kutolewa Makka, kuonyeshwa unyonge, kupokonywa mali yao,
Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume katika Qur'ani, ya ayuhan nabiyu jahidil kuffara wal munafiqina. Katika aya nyingine, udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum dhulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Imekuja idhni, udhina lil ladhina yuqataluna, illa ya ile idhni. Kwa nini anapo idhni wapiga jihadi? Kwa sababu tayari wao wakuwa vita, katika mukatala wapigana vita, ndio ikaja amri kuwa na wao wawe katika difaa na nafsi. Ukiendelea aya baada yake, bi annahum dhulimu inna Allah ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim, walitolewa makwao, walifukuzwa makwao. Ikawa wana masahaba wengine kina Musa, kina Suhaib ar-Rumi, alikuwa akiyotoka taakubura kwenda zake Madina, ametoka na mali yake, kina Abu Jahl akamsimamia akamwambia, umekuja hapa suluk, huna lolote, huna chochote. Sasa umefanya biashara, wataka kutoka hapa kuenda na mali kugura nao Madina, la ima utoke wewe peke yako uende, ama kama wataka mali bakia na mali yako hapa. Lakini maswahaba walikuwa na ithar, wajua kuwa kumnusuru mtume Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndio wajib zaidi na aula zaidi, wakawacha kila kitu, wakawacha mali yao, wengine wakawacha majumba yao, wakawacha wengine watoto wao na wake zao, wakagura kwenda Madina kwa sababu yani kufuata haki ilipo. Kwa hali kama ile, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea idhni ya kuweza kujifanya difaa na nafsi. Cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla vita hivi vya Badri ambao kama vilitokea mwezi wa Ramadhani ya pili, mwaka wa pili katika hijra, baada msema mwaka wa kwanza amekaa, mwaka wa pili Ramadhani yake, mtume kabla hapo alikuwa akituma ghazawat saraya ambao kwamba zikienda kuwafuatilia habari za Quraysh kama kuna safari wote wa biashara. Inasemekana zilitumwa ni saria ama ni vikundi saba kufuatilia habari za Quraysh kama kuna msafara wote uko barabarani ama nini. Huu msafara huu ambao kwamba ukitoka Abi Sufyan uongoza, mtume alipata habari kuna msafara waja Makka umeongozwa na Abu Sufyan na takriban unaangamia 1000 na mali kwa jumla ilikisiwa ilikuwa ni 50,000 dinari. Dinari 1050. Dinari moja kwa leo kwa dhahabu usema ni 4.25 grams. Ukipiga hesabu dinari 1050 kwa gramu 4 na robo, takriban inakuja dhahabu gramu 200,212,500. Asa ikiwa dhahabu pengine ilikuwa 5,000, pija itakuwa utapata 1 trillion Kenya money. Yani gharama ni wakati ule ile msafara ulikuwa thamani yake ni 50,000 dinar, gramu 200,212,000 za dhahabu. Mtume akaona ni fursa mzuri kuweza kupatiliza ule msafara, kwa sababu Makureshi wa Muhajirin waliotoka Makka wamewacha mali yao. Sasa ilikuwa ni kama kulipiza angalau kuweza kuchukua yale baadhi ya mali yao waliachiwa, na ziada itakuwa ni sababu wao na Makureshi wa katika hali haram. Mtume zangu gure Madina, ilikuwa yeye na Makureshi uhusiano wao ni uhusiano wa vita, hakuna amani. Ndio kama mtume akaweza kuamrisha watu waende kuvamia na yeye kutoka kwenda kuvamia, kwa sababu hakuna sulh, hakuna amani baina yake na Makureshi. Kwa hivyo sije mtu akaona mali ya kafiri yote ni halali. Mali ambayo kwamba mtume ameamrisha kwenda kuvamiwa ni mali ya kafiri ambayo kwamba ni kafiri harbi. Makafiri ulama wamegawanya, kuna kafiri harbi, kuna kafiri dhimmi, kuna kafiri muahad, kuna mustaman. Yule ambaye kwamba mali yake ni ghanima, yani watu yani faith wafaa kuchukuliwa na Waislamu, ni yule ambaye kwamba yeye na Waislamu katika hali ya vita. Lakini leo vijana wetu wengi utaona mtu apita mzungu amekuja tu hapa Mombasa, pengine amebeba begi yake na simu yake, amwibie kisha kwambia ghanima hiyo. Ni kafiri huyo, si Muislamu, achukue kwa ni ghanima. Hakuna hiyo. Huyu ni mtu ameingia ni muahad. Tuseme kama hapa ni Dar es Salaam, kama ingekuwa Kenya, Kenya si Dar es Salaam. Ingekuwa ni Dar es Salaam, ameingia kwa visa, ameingia kwa ahdi, ameingia kwa amani. Hufai kuchukua chochote. Na Mtume Muhammad SAW ametahadharisha katika hadithi, man adha dhimmiyan, yeyote ambaye kwamba atamuudhi kafira ambaye kwamba si harbi, yani dhimmi, yani yeye yuko chini ya utawala wa Uislamu ama yuko baina ahdi na Uislamu, Mtume Muhammad SAW amesema fa ana khasimuhu yawm al-qiyama. Katika hadithi nyingine, falan yarih raihat al-janna, kwa mtu huyu siku ya kiyama cha Muhammad atakuwa yeye ni opponent wake, yani yule mtu aliyemdhulumu kama ni kafira ambaye si harbi
amemwambia kitu, amemtukana, ametupa mali yake, siku ya kiyama mtume atakuwa yuko against Muislamu akimsupport ile ambaye si Muislamu. Kwa hivyo watu wawili wanapoteta, hatuangalia nani Muislamu nani si Muislamu, tuangalia haki anaonani. Ndio mtume katika hadithi akasema fa ana hasimuhu, yule Muislamu mimi nitakuwa ni wakili wa yule ambaye si Muislamu. Leo utaona watu kipijana, pengine anakuja mtu si Muislamu hapa mtaani, akipijana na Muislamu utauliza nani amekosea, moja kwa moja mtaanza kumwingilia yule ambaye si Muislamu kwa sababu ni Muislamu mwenzenu. Lakini haki ni kuangalia nani ambaye amekosea, pengine yule Muislamu ndio alokosea, umkanye yule Muislamu mwenzako. Lakini si moja kwa moja kushambulia mtu ambaye si Muislamu kwa sababu si Muislamu. Na mifano iko mengi, hata katika siasa ukisimama tuangalie nani ambaye kwamba ni Muislamu na si Muislamu, nani ambaye kwamba ameshika uadilifu, nani ambaye kwamba yuko na haki. Kwa hivyo ule msafara liko ni msafara ambao kwamba ni makafiri ambao kwamba ni kafir hardi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha watu watoke. Watu wametoka wakijua kwa wale waliotunawafuatia katika msafara hawajui kama Mtume Muhammad yuaja. Wakati ule ilikuwa mtu yote katika msafara wake ana kama lugha leo wasema intelligence, mukhabarat, akituma watu kudadisi kuna habari gani huko mbele, kama kuna hatari yote kule mbele apate kujua. Abu Sufyan akawa anatuma watu kuangalia kama kuna hatari huko mbele, akituma habari akaletea habari kuwa Mtume Muhammad sallam ameandaa watu jeshi kuja kuvamia Ir ya Quraysh, safara ya Quraysh. Mtume ametoka, semekana watu ilikuwa adadu 313, riwaya ziko tofauti 313, kuna wengine sema 314, lakini riwaya iliyokuwa sahihi zaidi kwa ilitoka 313. Abu Sufyan akapata habari akatuma salamu Makka, akamtuma mtu aitwa Dhamdham ambaye ni Makka, awaambie kina Abu Jahl kwa Mtume sallam yua andaa safari jeshi kuja kuvamia msafara wenu. Mtume sallam ule Dhamdham akienda kule Makka, bila shaka wewe ukiwa waenda kupeleka habari mbaya utakwenda kwa shakili ambayo kwamba itaweza kushtua wale watu washtuke haraka haraka. Akaenda shati yake imepasua, yani anaonekana kuwa mchafu mchafu, alitoka katika hali, yuko katika hali ya stress. Lakini akija mtu mzima akwambia mimi natoka kuna balaa kule, wewe la shaka mwenyewe utakuwa na wasiwasi na ile habari yake. Amesimama katikati ya Makka akaanza kupiga kelele, shati yake ya masudi ya kuwa aya al-Quraysh al-Ir al-Ir, akapiga kelele kwa msafara wa Abu Sufyan uko katika hatari ya kuvamiwa. Basi wakatoka Quraysh wote, na ambaye hakutoka yeye amemwakilisha mtu badili yake kwa pesa. Makureshi wote wakatoka, ilikuwa mwanzo 1300, kisha wengine wakarudi nyuma wakabakia 1000. Wakatoka makureshi wote kuenda kuokoa msafara wa Abu Sufyan. Mtume Muhammad sallam katika safari yake naye akaandaa watu 313. Akapata habari kwa Abu Sufyan, ashapata habari na ametuma habari Makka na wale watu majeshi kutoka Makka watu 1000 kuja kupigana na Mtume sallam. Mtume ikabidi ashauri watu wake, asema katika waidhi ahadukum yahdukullahu ahda ta'ifatayn bi annaha la mutawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum. Mtume sallam ametoka kwa nia kuenda kuvamia msafara, kwa si kwa nia ya vita. Walotoka naye masahaba wengi walibakia, walotoka ni kidogo, sababu wale wengine hawajui kama kuna vita. Lau ingekuwa wajua kuna vita hakuna angebaki nyuma. Kwa hivyo wametoka idadi kidogo, kwa sababu wajua ni msafara, wanaulinda watu 40, tutaweza kuwamaliza. Mtume alipoona mambo yabadilika akasimamisha jeshi, akawashauri, akamwambia ashiru ilayya, muona tuendelee ama tuache. Saidna Bakara akamwambia yalla tuendelee. Saidna Umar akazungumza tuendelee. Mtume akauliza tena ashiru ilayya, nipeni maoni yenu, nipeni mawazo yenu. Na mtume anambia kwamba wa mayantu kwa anil hawa ilikuwa illa wahyu yuha, lakini alikuwa akuonyesha kuwa hata kama ni kiongozi, hata kama una wahyu, lakini wa amruhum shura bainahum, alikuwa ana mabda, ana principle ya kuwa yeye jambo lote ushauri watu wa sahaba zake, hata kama yeye ana ilmu zaidi, yeye ni kiongozi wao, yeye apata wahyu kwa Jibril, lakini akiwashauri, kwa sababu unaposhauri watu
kawaida wewe ukiwataka kufanya uamuzi ukawashauri watu katika ule uamuzi, wale watu hawaje kulaumu baadaye. Lau itakuwa mmefeli, hutoa laumia katika yale maamuzi uliofanya. Lakini ukiwajiamulia peke yako, twendeni, kisha lau wataulia watu wakutambua wewe ndio uko peke yako, kushauri sisi. Ndio Mtume akachukua hikma ya kuwashauri. Kisha alipoona Bakara amejibu, Saidna Bakara, Saidna Umar amejibu, hakutosheka. Kwa sababu wajua hawa ni muhajirin, wametoka Makka, wana kisasi na wale, na mali tunaokimbilia ilikuwa ni kwa ajili yao. Akauliza tena Ashir ilia Saidna Saad bin Muadh, akamwambia Mtume, ni kama kwamba wewe watukusudia sisi sasa, maanake ushajibiwa jibu la kwanza, umeuliza tena jibu la pili, umeuliza tena. Mtume akamwambia naam. Saidna Saad akamjibu maneno mingi, akamwambia katika riwaya nyingine anasema hasitokuambia kama Musa alivyoambiwa na watu wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila, lakini tukamwambia idhhab anta yani nenda na sisi tuko na wewe, tutakuja na maakuma, tutakuja na wewe. Akampa maneno mazuri, akamwambia leo utakwenda kokote, utakapokwenda utapasua bahari, tutapita na wewe, kuonyesha kwa sisi. Japokuwa Mtume amuuliza kwa sababu asli ile bai'a walikokuwa Mtume na Ansar, ilikuwa katika bai'a yao ni kwa wao watamlinda Mtume akiwa yuko Madina. Mask agreement ilikuwa Ansar, masahaba wa Ansar Madina wamechukua agreement kwa Mtume akiwa yuko Madina, lau Makuraishi watakuja kumvamia, wao watamdefend, watamprotect. Lakini sasa hapa ilikuwa ni nje ya Madina, ile agreement haifanyi kazi hapa. Ndio Mtume akahakikisha kuuliza ashiru ilia, wale wakajua kwa sisi agreement, ahadi yetu na Mungu ni kubwa zaidi, sisi hapa hatumtetei Muhammad, tutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaambia ya Rasulullah twende. Wakaenda na mwingine Miqdad na wengine wakaitikia kwa katika Ansar, kwa tuko tayari kwenda. Isemekana katika ihsaia na statistics zilizokuwako, Makureishi makafiri jeshi lao walikuwa watu 1000, walikuwa na ngamia takriban 600, farasi 100, walikuwa na dhiraa aitwaje kinga zile za kukingia takriban pia sikana 600. Dhiraa zinatofautiana, lakini kila kitu chao ilikuwa ni zaidi. Huko pande wa Mtume Muhammad sallam walikuwa ni watu 313, walikuwa na ngamia takriban 70, ina maana takriban yani less than third, robo takriban alikia, farasi na wawili peke yake, Saidna Zubair bin Awwam na Saidna al-Miqdad upande wa pili. Hao wawili peke ndio wana farasi. Safari ikienda, masahaba walikuwa wakipishana katika ngamia, ngamia moja watu watatu kwa shift, akipanda huyo mbele, akishuka akipanda mwingine mbele, akishuka akipanda mwingine. Mtume Muhammad naye alikuwa akaingia katika hiyo shift, hakupangiwa ngamia wake peke yake, akawa yeye Saidna Ali na sahaba mwingine cha Mirfad, wakawa wao watatu wapanda ngamia moja wapishana. Mtume alianza, ilipofika dauri nyingine Mtume akashuka, wala kamwambia Rasulullah, sisi tuko radhi, wewe panda amaliza. Mtume sallam akamwambia, ikiwa ni kuwa mwanadamu mimi nipande, nyinyi mwaweza kutembea kwa nyinyi mna nguvu kuliko mimi, basi mimi nina nguvu kuwashinda nyinyi. Ikiwa ni masala ya kuwa, yani kuweza kutembea, mimi afya yangu ni mzuri na nguvu zangu mimi nazo kushinda nyinyi, naweza kutembea kushinda nyinyi. Na ikiwa ni masala kuwa mwataka thawabu kwa Mungu, kuwa ni ithar, kuwa nyinyi mpate thawabu zaidi kuliko mimi, na mimi hizo thawabu nazihitaji zaidi kuliko nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam inna fatahna laka fatham mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Lakini haikumzuia kuwa na thawabu, kuambia kama ni thawabu na mimi nazihitaji zaidi, usileo kisali Ramadhani tarawih 20 tahajjud, basi una wewe thawabu zanazo alhamdulillah, account iko full, fanya unalotaka. Sasa Mtume ambia hawa kama ni thawabu, mimi nahitaji thawabu zaidi kuliko sasa. Leo mtu akikusomesha ni mwalimu wako ama ni bosi wako, basi hata kama kutume kama hasa mabosi, mtu madamu mimi ni bosi wako, basi wewe bosi gani atatembea yeye ashuke chini, yani ni bosi wako yeye atembea wewe upande wa ngamia. Na ndio hata Saidna Umar alipokuwa yafungua Palestine, aliingia Palestine ile hali yeye yuatembea, kuna mwingine juu ya farasi, sababu shift yake ilikuwa ni wakati wa kutembea. Kwa hivyo Mtume akamwambia kuwa kama ni thawabu, mimi nahitaji thawabu zaidi kuliko nyinyi. Mtume sallam wakaenda
katika safari hiyo ambapo kwamba tumesema idadi ya watu ilikuwa ni hivyo, kisha mwisho tutaeleza watu waliokufa huko ni wangapi na huko ni wangapi. Lakini almuhim kwa tashri' kwanza ya jihad ni kitu katika mabadi na misingi ya Uislamu. Leo kumekuja watu yani wautia Uislamu doa kwa ndani yake kuna jihad. Yani wengine wasema Uislamu umeenea na panga. Ukihesabu vita vyote vilivyopigwa na Mtume, inasemekana katika ghazwa Mtume alipigana ghazwa 29. Riwaya nyingine tofauti. Ghazwa maulama wameziita ghazwa zile ambazo Mtume mwenyewe amekwenda na ameshiriki ndani yake. Katika hizo 29 zilo yani kupatikana vita ndani yake ni ghazwa 9 pekee yake. Zingine ilipatikana makusudi bila vita. Kisha kulikuwa na vikundi vingine vikitumwa Mtume alikuwa haendi vikitwa Saria 38. Yote kwa jumla watu waliokufa hawafika 1000. Lakini leo angalia vita vya ulimwengu vya kwanza vilifuatwa wangapi? Angalia vita vya ulimwengu vya pili watu wangapi? Angalia sasa huko sijui kuna jambo gani huko Iraki kumeingiliwa, huko watu kumeingiliwa, watu wangapi wameuliwa? Alafu ambao Uislamu umeenea panga. Paka ikafika hadhi baadhi ya mashehe waona haya hata kuzungumza kuhusu jihad. Jihad kweli imepotosha maana yake. Kuna watu wamepotosha maana ya jihad, wamekwenda kutia makosa, lakini haina maana na wewe uje hata ukisoma zile ukisoma aya ukafanya jihad wa nyamaza. Katika ile aya washiratahum tijaratan tashana kasadaha qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa ashiratukum ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli tamanum tasama amekoma ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihad wani haiku kwenye Qur'an. Tuna haya gani? Ni jambo liko na asili yake ilikuwa ni sisi watu ni masahaba kujitetea dipa, hakuna mtu atavamia atakubali kuvamia. Kwa hivyo utaona kuna kusudi siku tunaenda seminar, mtu akwambia bana zungumza kuhusu Uislamu na amani, kisha waambie zile aya za jihad zilikuwa zamani sasa zimetolewa katika Qur'an. Wao wamesoma Uislamu kuutia leo Uislamu na mambo mengi, mambo ya wanawake, wakwambia wanawake katika Uislamu wamedhulumiwa. Wewe fuata wanawake kwao kule wako vipi, kama ni Britain ama Amerika. Ukisikia reports za polisi kwa mwaka 80% ni za wanawake kudhulumiwa na wanaume wao katika nchi zao. Ukifuatilia Amerika kabla takriban karne moja ilikuwa mwanamke hana haki ya kumiliki kitu, yani kwa wewe mwanamke kuwa aweza kuown kitu kwa hawezi, mwanamke kuwa aweza kuinua yani katika siasa kusema kwa hawezi. Uislamu umempa mwanamke haki ya kumiliki kuanzia sadr al-Islam. Uislamu ulimpa mwanamke haki ya maoni. Sayyidina Umar azungumza mwanamke akakosoa akamsema mwanamke amepata Umar amekosea. Lakini media na vyombo vya habari ndio imeangazia Uislamu vita, Uislamu kudhulumu wanawake, Uislamu na sisi mpaka wengine tukawakuta wanawake wetu wakaamini kwa Uislamu wetenye haki sisi. Uislamu wetenye uhuru sisi. Kwa hivyo mafhumu ya jihad imepotoshwa, lakini ni mafhumu kwa kwamba asili yake ni kweli kuna jihadu nafsi, kweli kuna jihadi ya kutii wazazi wako, kuna jihadi, na jihadi hii iko pale pale. Leo Uislamu Palestine leo wamevamiwa, wa katika jihadi Uislamu wakivamiwa katika ardhi yao ni wajibu fardhu aini wale wako pale watetee watakao waangalie watawale hasha wakala. Kwa hivyo tusifiche mambo kwa kwamba ni asasi katika ndio nuksinu la Arab, tuzieleze kwa njia kwa kwamba ni nzuri, sio wale waliopotosha maana yake. Kama tumesema mali ya mtu ambaye kwamba ni kafiri ambaye kwamba hatupo katika vita naye ni haramu. Tunaposema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi almu'minu man aminahu an-nasu fi amwalihim wa a'radihim wa dima'ihim, hakusema almu'minu man aminahu almuslimuna. Almu'min wakisawa sawa mu'min ambaye kwamba amekamilika ni mu'min ambaye kwamba mtu ambaye kwamba watu wote wamesalimika na yeye kutoka na mdomo wake na mali yao wamesalimika, heshima zao zimesalimika, damu zao zimesalimika,
watu wote awe ni muislamu au si muislamu. Kwa hivyo ikiwa wewe la tu'minu an ghayra muslim, bado hujakuwa mu'min kamili. Ili uwe mu'min kamili ni watu wote wakikuachia kitu chao hujakitikicho uweze kukidhulumu. Leo mtu akiona kitu si cha muislamu zake au si muislamu zangu, hivyo ni halali naweza kutumia. Kwa hivyo Mtume sallam akaendelea katika vita hivi. Mtume akitembea akafika mahali katika Badr ambapo kwamba ni mto. Mtume akasimama akaambia watu tushikishe jeshi hapa. Mmoja katika masahaba Al-Habbab ibn Mundhir akamwambia ya Rasulullah, awahyun, ni wahi umeteremshiwa kwa watu, yani tuweka kambi hapa tukubali, ama ni ijtihadi yako harbu na makida umefanya bidii kwa ona hapa ndio bora? Tume kamwambia la, si wahi, ni mimi dhana yangu nimeona hapa. Ule hapa kamwambia la, kama ni rai twende mwisho wa mto, kwa sababu tikiwa mwisho wa mto wale wakija itakuwa hawana mahali pa kunywa maji, itakuwa tushawazulia maji. Tume akakubali, hakusema wewe nani ukanisia Bakar si Umar, sahaba kawaida, hakudharau maoni yake, kamwambia wewe kama nani uniambie mimi. Akakubali. Hii ni kwa ukiwa kiongozi aina yote ukipawa mawazo, hata kama ni mtu wa duni, kubali yale mawazo unaopawa. Mtume akakubali, akatoka pale akaenda mpaka mwisho. Saidina Sa'd bin Mu'adh akampa ushauri mwingine, akamwambia Rasulullah, sikujengea arish kama kibanda kidogo, yani nyumba ndogo, yani wewe uko pale ndani, lau tutashindwa uweze kurudi, watu wakusubiri pale, wametoka walikuwa hawajui kama kuna vita, kwa sababu kumlinda kiongozi ni kitu muhimu. Wakamwekea nyuma mtume nyumba yake nyuma ya jeshi, mtume aifanyike pale. Mtume akaanza kupanga safu ya jeshi. Akipanga safu ya jeshi, ilikuwa kawaida kama vile katika swala safu waseme sawa, mtume akipenda jeshi iwe safu sawa sawa, asiwe mmoja amesonga mbele hata kidogo. Sila waweza kuona majlis mengine maulidi ama nini, tunaona watu wamekaa yani ovyo ovyo. Katika sunna, katika majlis yote watu wakae safu zimelingana. Mtume akilinganisha safu, akamwona mmoja katika masahaba kidogo alikuwa yuko nje, aitwa Sawad. Mtume akakuwa kifimbo kwa akampiga tumbo lake akamwambia istawi ya Sawad, yani rudi katika safu. Yule Sawad akamwambia Rasulullah, umeniumiza, nataka kulipiza haki yangu. Mtume akamwambia chukua, lipiza. Akamwambia uliponipiga tumbo langu lilikuwa wazi, fungua tumbo lako nilipize haki yangu. Mtume akafungua, yule sahaba alikuwa hana haja ya kulipiza, akashomo ile tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu rasulillah, akalishomo ile tumbo. Mtume akamwambia mbona unafanya hivi? Akamwambia Rasulullah, tuko katika hali ya vita, naweza nisitoke hapa ikawa ndo mwisho wangu, nataka kitu yani ngozi ya mwisho kugusana na mimi ni ngozi yako ya Rasulullah. Na fi'lan Sawad akauliwa katika hivyo vita, akapata matlaba yake kuwa kitu cha mwisho kugusa ilikuwa ni ngozi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ukapangana na sahaba katika safu, Mtume sallam akiwa ani alikuwa kama kiongozi, ilikuwa lazima awatie morali jeshi la Waislamu, akiwaambia hapa atauliwa Abu Jahl, hapa masra' fulani, hapa masra' fulani, rafa'a alhimma, na kuondoa yani maanawiyati ya jeshi isiwe one wale ni wingi sisi ni kidogo, wakaanza kufundika morali. Mtume anamwambia hapa atakufa fulani, hapa atakufa fulani, na wajua mtume anachosema ni hakiki, ikawa yawainua morali, hapa atakufa fulani. Na asemekana hakuna mahali alipoashiria mtume, yule mtu aliyotajwa hakusongea hata shilingi moja, pale pale alipoashiria mtume alikufa pale pale. Mtume ili kuwainua moyo tena, akawa usiku mzima wa Lailatul Furqan, ambao usiku kama wale watu watakaoingiliwa usiku kwa mkia tarehe 17, mtume alikuwa katika ibada akilia akilia akiomba Mungu mpaka sina Bakara kimsikifikia. Sio kwa mtume alikuwa ana shaka na nusra, mtume alikuwa ana hakika nusra atapata, lakini awa tia tumanina wale masahaba wakimwona mtume yuomba dua, basi wajua dua yake ni kabuli, sisi tutakuwa tutashinda. Yani ile mtume kukithirisha katika dua ni katika kuwapumbaza wale masahaba, wakiona mtume aomba dua basi sisi mambo yote yatakuwa salama. Mtume akawa ukithirisha dua, iwalia iwalia, ambea Mungu subhanahu wa ta'ala, hawa lau utawa ya
saba hii ya masahaba lao watamalizwa, basi Uislamu utakuwa ndio kwisha. Akawa akitawasal na Allah Subhanahu wa ta'ala, akiomba Mungu Subhanahu wa ta'ala ili wanusuriwe. Mtume sallam akapanga safu. Makureishi wao kabla ya kusubiri vita walikichinja, wakifanya starehe, wakilewa, yani wasema leo sisi tutawashinda, tutawashinda. Yani wao wamejiandaa na maasi, lakini hawa mtume amewaandaa na luju ila Allah, dua, ibada, kuombea kuwa yani kama min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, kushinda si wingi wa watu, kushinda ushindi si kwa wingi. Sisi leo alhamdulillah Uislamu miliari moja na yani 1 billion na 1 point something billion, 1.5 nafikiri, lakini ghutha ghutha asay. Tuma sana katika hadithi yushaku an tatadaa alaykum al-umam, mtu akaulizwa amin qillatin yawma idhin nahn, tuma kambia la innakum kathir ghutha lakinnakum ghutha ka ghutha asay. Tumeambia masahaba ilikuwa itakuja wakati yani umma wote utawafanya nini kama qas'ati yani kama kalqalati fi qas'atiha, yani kila mmoja kama sasa yani muislamu huwa anataka kuchukua petroli huko atachukua, basi muislamu ana yani imekuwa kama game wachezewa, huwa fanya hivi wewe kijana huyu kijana huyu. Masahaba kauliza tutafanywa hivyo yani tutakuwa katika hali hiyo ya kusikitisha kwa sababu sisi ni kidogo? Tunakwambia la, bal antum, nyinyi ndio wingi zaidi, lakini nakum ghutha ka ghutha asayl, ni wingi lakini ni kama maji mafuriko, yani sayl huwa na uchafu uchafu. Sisi leo tuna quantity lakini hatuna quality, tuna kam lakini hatuna no, ama yani jauda katika ni Uislamu alhamdulillah, lakini katika hao Waislamu 1.5 ni wangapi wanasema ni Waislamu ambao kwamba Waislamu ni ma'a al-kalim, basi ni Waislamu alhamdulillah, Waislamu tafadhali. Lakini leo itakuja mtihani wa kufanya tamyiz, watakaothubutu ni kidogo sana katika Uislamu wao. Kwa hivyo ushinda si kwa wingi wa watu, ushinda ni kwa imani na kuamini kwa nusra iko. Mtume Muhammad sallam alikuwa ni qaid, kiongozi wa jeshi Khabir. Kabla hajafika ile jeshi lake alituma pia alituma mukhabarat intelligence kuangalia ni wangapi wa wakapata katika walotumwa Saidina Ali na wengine, wakapata vijana wawili walikuwa wakiwafungia ngamia Quraysh, wakashikwa wakaletwa kwa Mtume sallam. Mtume wale wakaanza kuuliza nyinyi mwafanya kazi gani, yani kuwadadisi wale, wakataa kusema. Mwisho aliposema kwa Saidina Ali hao kuamini, wakawapiga mpaka wakasema kinyume, yani vile wanataka wao. Mtume akamwambia wamewaambia ukweli mkawakadhibisha, sasa wamewaambia urongo mume waamini, wakamwambia wacheni. Mtume akamwambia niambieni wale wako vipi, idadi yao, akasema hatujui idadi. Mtume akafikiria njia nyingine ya kujua idadi, angalia Mtume alivyo khabiri, akamwambia wanachinja ngamia ngapi kwa siku? Akamwambia wachinja ngamia 9 mpaka 10 mara siku 9 siku. Mtume akamwambia basi, akamwambia sahaba basi huma baina 900 wala 1000, kwa sababu ngamia moja hula watu 100 wakati wao, sasa wakati wao kwa ngamia moja hutosha watu 100 wakala. Kwa hivyo ikiwa utinda ngamia 9 ama 10 kwa siku, na maana wao ni baina ya 900 mpaka 1000. Mtume akawa akaweza kujua aenda kupigana na watu hapo kama ni idadi, bila kuenda kwani hata kama hakupewa namba, lakini kwa estimate akaweza kujua ni wangapi wale watu. Mtume alitoka mwenyewe na Saidina Abubakar, akafika mahali akaona na shekhe mmoja ni mzee wa Kiarabu, akataka kumuuliza ampe habari za Makureshi. Yule akamwambia mpaka muniambie ni nani. Mtume akamwambia ukituambia habari za Muhammad na na Makureshi, sisi tutakwambia sisi tutoka wapi. Yule akamwambia Makureshi makafiri wametoka Makka siku fulani, na kama walitoka siku hiyo sasa itakuwa kwa mahali fulani, na Muhammad alikuwa hawajui kama yeye ndo mtume, na Muhammad na watu wake wametoka Madina siku fulani. Yule alioniambia ikiwa ni kweli sasa itakuwa kwa mahali fulani. Mtume akapata information yake. Yule akaambia na nyinyi mnaniambia ni nani? Akaambia nahnu min ma. Mtume akaenda zake. Akatumia tawya nahnu min ma. Yule akafikiria min ma, kwa hivyo min ma al-Iraq, kwa sababu Iraq ndio kuna mto. Akaambia kwa hivyo atoka Iraq. Yule mtu akafahamu kwa mtume amwambia kwa yeye atoka, lakini mtume anakusudia min ma na khalaqnakum min ma, yani dafit
kwa sisi asili yetu ni kutokana na maji mani, akatumia hizi ndo alharbu makida. Wewe uwezi kwa sheko kwa ulizo tu habari zangu ukatoa moja kwa moja. Kwa jumla wakati tumekwenda inshallah taala, lakini hawa watu waliohudhuria vita vya Badri, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa daraja kuliko masahaba wengine wote waliohudhuria Badr. Katika masahaba ni bora kuliko ambao hawakuhudhuria Badr, kwa sababu ni vita vya kwanza na ilikuwa ni mtihani mkubwa. Mpaka la'alla Allah itala ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafara Allah lakum. Na hii yatufundisha principle muhimu sana katika ahli sunna wal jamaa, msingi muhimu kwa masahaba wa ahli Badr na wengine wote, kwa kuna kitu cha fiqh al-hasana, kwa masahaba wote kwa jumla wamepewa hasana ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata kama atafanya baya, lakini mwisho wake utakuwa ni mzuri. Wasema ulama, man sabaqat lahu al-inaya lam tadurruhu al-jinaya, mtu ambaye kwamba itakuwa shafata inaya Allah subhanahu wa ta'ala tangu mwanzo, kwa Allah yamlinda, kwa kama alivyoomba mtume, fa innaka bi a'yunina, kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika ulinzi wa Allah, basi hata kama utafanya kosa halitokudhuru, kwa sababu mwisho wako utatubia. Lam tadhuruhu al-jinn, hata utafanya madhambi utamwona fulani mwingine mrongo au ufanya ulevi, lakini ikiwa tayari ameandikiwa na inaya ya Mungu subhanahu wa ta'ala, mwisho wake amekufa vizuri, kwa sababu tayari sabaqat lahu al-inaya. Wangapi tunaona watu wana wamefanya maasi mwisho wao kwa nzuri, kwa sababu sabaqat lahu al-inaya. Na ule ambaye kama sabaqat lahu ash-shaqawa lam tadhurruhu, yani wafa'al min al-ibada, nikiwa sasa mwanzo ni shaqi, atafanya amali na amali, katika hadithi mtume anasema fala yabqa bainahu wa bain al-jannati illa dhira' aw batn, lakini fayasbiqu al-a'mal al-kitab, atafanya kwa amali ahli an-nar fayadkhulu fi an-nar. Kwa hivyo masahaba waliohudhuria Badri na masahaba wote kwa jumla, ni makosa mtu katika ahli sunna kuwafanyia ta'an ndani ya masahaba, kuwakosoa yani makosa ya kibinadamu yako, lakini kusema sahaba yani walifanya maasi kwa kusudi, sahaba lakini kumtoa katika Uislamu sahaba, ni makosa katika ahli sunna wal jamaa. Na mfano uliotokea wakati wa Mtume sallam, kuna sahaba waliohudhuria katika Badri, kuna Hatib bin Abi Baltah na kuna sahaba mwingine aitwa Misah. Hawa wawili walihudhuria katika Badri na wote wawili walikuja kufanya makosa baadaye. Misah alifanya makosa wakati wa haja ya ifti. Sayyidatuna Aisha alipotuhumiwa na zina, Misah akawa ni katika wale waliospread ile rumors, wakatangaza ile habari kwa Aisha. Fanya na yeye na Sidna Bakar ni mtu na mtu wa khalati yake, yani mama yake na khalati yake Sidna Bakar. Sidna Bakar akawa akimfanyia ihsani, akimpatia. Alipoona Misah afanya yueneza rumors ya binti yangu, akastopisha ile khairi. Allah akateremsha aya, wala yaqtali ulul fadli minkum wasaati an yu'tu lil qurba, wakati mwisho akasema ala tuhibbuna an yaghfira lakum wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum, kwa usikatize khairi kwa sababu mtu anakufanya makosa. Sisi leo au pengine kila Ramadhani unampa mtu zaka, pengine mwaka huu haja umemtoa mahali ya kuenda, basi mwaka huu utamtoa katika listi mtoe. Ama sadaka zako mtu akakusikia maneno yako, ni wataka wale sami'na wa ata'na, kwa sababu wana mahali fulani maulidi usipoku, yaani ukikosa jambo lake wewe katika listi yake utaekwa x na hamuhusiani yule mtu ahusiana, akaambiwa ampatie. Allah tuhibbuna yaghfira Allah lakum. Kwa hivyo Misah alifanya makosa, lakini kwa kuwa ni mtu wa ahli Badr hakupigwa hadhi wala kufanya kitu. Huyo Hatib bin Abi Baltah wakati wa mtume fatha Makkah, pia ambayo ilitokea Ramadhani, mtume aenda kufungua Makkah, ameandaa jeshi. Hatib akaandika barua ya kueleza details za jeshi la mtume kwa watumia ya Makureshi, kuambia mtume idadi ya jeshi ni hivi, ni kadha ni kadha, ni kama ameleak information hiyo kwa serikali yetu. Sasa ulimwengu unasema ni khiana udhma, umefanya khiana serikali, hakuna mazungumzo, wewe ni kuuliwa tu, amefanya khiana udhma. Akatuma ile barua, mtume akapewa wahi na Jibril kwa fulani ametoa barua, ile barua mpa mwanamke aipeleke. Mtume akamwambia Saidina Ali na Saidina Zubair, nendeni barani njia fulani, mtampata mwanamke ana barua, mpokonye. Saidina Ali na Zubair wakaenda, mwanamke akasimamishwa, akaambiwa una barua? Akasema la, sina barua. Wale wakajua mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun
wewe utachupa, mtume asema urongo, ema uchupe mwenyewe ama tukukonye kwa nguvu. Wale wakajua kwa hawa, yule mwanamke akajua kwa hawa watafanya walioazimia, akaambia tanahaya janiba, nani angalieni kando nipate, kwa sababu kwa barua kificha katika nyele haipate kuitoa. Mwanamke atasi Muislamu, lakini heshima ilikuwa iko, akaambia Ali na Zubair, angalieni kando nipate kufungua nyele nitoe barua. Sisi leo mwanamke wa Kiislamu katika baiti ya Uislamu, yeye ndio wajipost atangaze, angalieni nyele zangu, angalieni uzuri wangu. Yule si Muislamu aambia masahaba, angalieni kando nipate kutoa. Kwa hivyo haya ni fitra binadamu, binadamu asili yake ni kuwa mwanamke awe ni mwenye kuona haya. Lakini sasa Mungu aturegeshe katika hali zilizokuwa kwa watu wana haya. Almuhimu, kwa itukua ile barua wakampelekea mtume, mtume akampa Hatib, akamwambia nini hiyo fanya. Saidna Umar moja kwa moja anatupanga ataka kumpiga. Mtume akaweka principle, akamwambia ala tadri annahu shahida badran. Je, hujui kwa huyo amehudhuria Badri? Yaani kwa ile amehudhuria Badri, ma darahu ma fa'ala ba'da dhalik. Yaani ataka in khiana udhma, yani haina maneno ile kuuliwa. Lakini Hatib akajeleza kama ya Rasulullah, sikufanya kwa ni mnafik wala sikufanya kwa ni mertadi, lakini nina watu wangu kule. Nyinyi wengi wenu, kila mtu ana mtu wake kule atamfadhia mambo yake, lakini mimi nina watoto wangu na mambo yangu, nikataka hii barua nitakaowatumia iwe ni sababu ya wale makureshi wasini fanye mabaya katika watu wangu, lakini sikuwa nimetoka katika Uislamu na sikuwa nimekuwa mnafiki. Bas akakanywa, lakini ile haji ambayo alikuwa pijwa hakupijwa kwa sababu amehudhuria Badr. Sisi leo wata Hatib, Abu Bakar na Umar watataka ambao kwamba Abu Bakar imethubutu sidqi, yani kwa sahaba yake na mtume katika Qur'an, thani athnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Sisi leo mtu akuja atia'an katika Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Aisha, wacha ambao kwamba Sayyidina Aisha usafi wake na tahara yake imethibita katika suratul Nur kwa aya 11, Allah amemtahirisha. Kwa hivyo hatusemi kwa masahaba hawajakosea, lakini wewe ni nani mpaka uingilie katika makosa ya masahaba? Wasema ulama, sahaba wa mwisho katika daraja, chambali yake ni bora kuliko alimu yoyote mwingine, kwa sababu huyo amekaa na mtume sallallahu alaihi wasallam, amemwona mtume, amemsalimia mtume, amekaa wewe umekaa na mwalimu wake ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wasambe Muawiya alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, kwani umeambiwa ni mtume? Wale wajua kuna isma ni kitu ya mitume hasa masahaba, lakini sema asumin waweza kusema adamu, lakini ile sahaba yao Allah subhanahu wa ta'ala wasama sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar kull mwisho asema kullu wa'ada Allah husna. Katika nyingine kwa wote wameingia ahli bay'at al-aqaba, bay'at ar-ridwan, ahli badr, wote hufai kuwazungumza kwa ubaya. Majara baina sahabi wa ajru al-ijtihadi nathbitu, haifai kuwazungumza masahaba kwa ubaya, hasatan masahaba badr. Hatari kubwa, masahaba mahudhuria Badri, Sayyidina Abubakar mahudhuria Badri, Sayyidina Umar mahudhuria Badri. Kwa hivyo huna haki ya kuwaingilia kwa kuwatoa makosa wala kuwasema kwa vibaya. Tutakomea hapa insha Allah Taala. Allah Subhanahu wa Taala, innal ladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Allah Subhanahu wa Taala ajalie nimeweza kutekeleza jukumu nililotakiwa na shekhe langu. Allah Subhanahu wa Taala ajalie wanafunzi watuifu kila saa. Allah Subhanahu wa Taala ajalie mahaba baina yetu, ajalie kuweza kufahamu sira ya Bwana Mtume sallam na kuweza kumfuata, kwa sababu kwa kufahamu sira ndio tutaweza kumfuata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah rabbul alamin. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil kabeer. La ilaha illallah rabbul hayy.